We are back in the building after a very long time. What are you going to do? I get a few texts up on a pale. I think nimeka over 1 month siko nimekuja Nairobi from Murang'a. Oh eh, nakumbuka nikikuuliza ni aje. Yeah, I've been nimekuwa na crazy schedule. But pia nilikuwa na tulikuwa tumeongea tutafanya hii kitu virtual. Tukajaribu moja. Mazee, life is lifing. That's all I can say. For sure. Life is lifing. Kuna vitu zile ziko beyond our control. Yeah. But as time goes, I think we'll try and figure out. Kuna vile tutai figure out too. Even if we decide we'll do it like maybe twice a week. Bili virtual. So ile hii hapa tusipoweza kufanya, let's say kwa wiki moja ama mbili. Yes, same location. At least kuna hizo za, but we'll figure it out. Ni vile tu, yani, all this we are saying because this is what we want to do. But life ina come up, even na kuonyesha, no, kuna vitu zingine pia natakofanya hapa hivi. So, yeah, tunajaribu. Otherwise, mekuwaze? Mi nimekuwa fiti. Job tu kama kawaida. Yeah. Yeah, mvua ilikuja ikaisha. Haijaisha, unaisikia bado huko nje. Hii yenye iko saizi ni rasha, ni rasha. Si mvua. At least hatutaona zile vitu kwa tunaona. Yeah, maze, kuna vitu kwa tunaona huko hivyo maze. Kuna watu yani sijui kama ni ignorance ama ni stubbornness, I don't know how to call it. Ile design, msema meona yani mvua ni normal. Kuna gari hata imezombwa tu saa hiyo. Na bado msema anataka kujaribu na bike. Lakini unajua, kuna kwanga na kitu inaitwanga angel of death. Kwa wale watu wanabelieve. Hiyo kitu huwa inaita mtu. Inaita mtu. So unapata like mtu anaweza enda in a scenario yenye unaona kabisa hapa logically mtu afai kufanya kitu kama hii. So sometimes iko hata beyond the control ya mtu mwenye anadea kufanya hiyo kitu. So damn. Yeah. Yes, so niambie. Mimi niko tu natulia. I haven't done a lot of shows. In fact, hata hii wiki tumehata Porn for Breakfast. Jana sikuwa na episode by the way. At least by Friday. Na premiere Friday. Friday, yeah. But haikukua since hatu kushoot. So, hizo news zote za hiyo wiki, maybe tutatry kuzirukia-rukia kiasi-kiasi. Deep dive, there's kuna vitu zingine si understand. Hizo stories are DD, mi si understand. Hiyo kitu naendelea kuwa too disgusting by the day. Normal by the day. Leo ni sato. Jana, Friday, kulikuwa tayari kuna demo amekama mwingine. Mwingine. Akiye na allegations zake. Sema alidragiwa na aka. So, you never know. Jua shida ni kuna receipts nyingi yani za huyu jamaa. Kuna vile. Receipts mob. Sikia baka, niliona video fulani ya kisema atiyo video, sijui nini, hata ya mwenyewe na regret. Ya apologize after kudeny. Unakumbuka ile time kasi ya litokea, by the way, which I also have to apologize, because nakumbuka tukidusho na Ruby. Unakumbuka ile shot kwa naduo tukio ndani ya ndai. Ruby ya likuwa naniambia story ya kasi, mimi kamisho, tungoje mpaka. Oh, by the way, unakumbuka nikisema, innocent till proven guilty. I'm sorry. Ningewasikiza. Kumbe mlikuwa mnajua more than I. Hata alijikon kwa hizo bash. Alijiconvict mwenyewe sasa. Nimeshakubali. Nikawa mlikuwa invited kwa hizo bash. Mlikuwa mnajua hizi news zote. Hizi zilikuwa zinaitwa The Freak Show. Zinaitwa The Freaknicks. Freak-offs. The Freak-offs. Hivi hapa Kenya kuna kuwaga na vitu kwa hizo. That guy is a weird guy. Mlikuwa nikiona some funny, not funny, but some interesting the videos posts on social media za Kenya wase wana have bash ndani ya pools ndani ya hao. So wanaita DJ na kama kwa hao na ka set up alafu wanajibamba mabest tu no outsiders or these are like people from the same clique. Yeah I think they call apartment life or something like that. I'm not sure. So you go on zile nimeona tu nimeona siku hizi ma DJ wana mix on YouTube. Kila mtu anatry ku spice
things up, eh? Yeah. And a mix behind like a live audience. Like in a set level, it's a club. Yeah. Vitu ni kejani. Bas, ya. Akona wasa wili watatu hivi. Wasa wanajibamba tu hapa. Wanajibamba. Umeona kitu kama hiyo. To drink swao. Ata mina nikalia interesting. Inaka interesting. Ni vile saa inatakeme unaishi wapi kwa kuna mtaa zingine ukifanya. Yeah. Shitika hiyo. Ineza kwa recipe for disaster. Yeah. Ina call makarao mara moja. Yeah. So, yeah, so we're back. We're back. Light topics, light stories, and then some medical. So unataka tuanzia wapi leo? Nataka nianzie na hiyo nini medical. Medical. Sasa leo nimekuja na niko na surprise ba. Oh. Sio na hii stuff. HIV self test. Ah. Ndio hii. Ndio hii sasa. Okay. So, yeah. Kwa hala sajui kitu. Yeah. Najua kuna watu wanaogopanga needles, sindio? Yeah. Mtu akienda ambiwe afanywe HIV test anasema, "Ai, hiyo hapo kasi ndano ni kadogo but ni kachungu." Wacha sindano. Wacha test. Mimi kuna ile wanatoa kutoa blood. Eh. Hiyo kitu mazao ni irritate. I don't think ni painful. I can't say it's painful because when they prick ndio utasikia hiyo pain. Ikiingia huko kwa vein usikia uchungu but it's very irritating. But needles are needles. They are irritating. Mm. Like, okay, so this one unameza. Ni wale watu wenye hii ni wale watu wenye wanaogopa sindano ama hizo prickers. This is an oral self test kit ya kuangalia HIV. Yeah? Mm. So hii iko equivalent to yenye tu mtu udungwa. Mm. However, hii natumia saliva. So, unasikia na story ya mtu anatumia tu saliva, una swab tu your gum. Mm. Actually, you swab kwa gum. Mm. You don't put like saliva. Mm. It has something like a spatula kama kakijiko. Mm. Then ako kakijiko kako na side mbili, si kuna hii side na hii side. Mm. So, one side uta rub, nikurub ama nikuswab ama nikufanya nini? Mm-hmm. The upper gum. Mm. Then ukiweka ukigeuza chini the other side unapitisha through the lower gum upper the space between the nyama na gum so na rub tu mara moja na huku tu mara moja life it has a buffer ni kama a liquid yenye kwa kachupa then you dip hiyo kwa spatula the spatula has somewhere where you read the results same thing kuna tu ni two lines tu so ikitokea line moja kwa control it's negative ikitokea line mbili kwa test na control it is what it is so yeah so hizi vitu ziko ni free actually hizi kwa gavaz na kwa free unaenda unachukua kama pengine wewe utaki kupimwa mbele ya watu unajua siku hizi watu wanatakanga tu confidentiality privacy nini information so unaweza jichukulia yako na labda ya msupa wako ama ya partner mwenye kwa nae. Ndio kuna wasupa na kuna partners. Kuna partners, yeah. So, unaweza chukua yako na ya partner wako. Unajipima tu mtaani. Okay. So, ikitokea positive, wakati unapatiwa hii, you usually give names. Kama ni jina yako na ya partner wako. So, ikitokea positive, you will call the counselor mwenye alikupatia this. Mwambie, by the way, kitu nilipima, lakini naona iko na line mbili. So they'll now call you kuja OC. Yeah. Ama hata anaweza kuuliza, unataka nikuje nikupimie home. Okay. They can come, anaweza kupimia kuconfirm kama hiyo test iko na. Okay. Iko positive ama negative. However, this one ina affectiwa na vitu mingi sana. Like, you're not supposed to have taken anything 30 minutes before you. You take the test. Eh? Because food, water, easy mouthwash, nini zina affect the results. So if you take food sahi, depending on the type of food, naweza pima upate kitu ni positive. So, naweza shikuwa na stress. Naweza shikuwa na stress sana. Naweza kula managu, bana kuwa managu. Ilikuwa positive. Ilikuwa positive, yeah. Yeah, so, it's always good to, me I prefer, if you want to take this test, you take it early in the morning before you brush your teeth, before you do anything, take the test. Ikitoka line mbili, usi doubt. Yeah, usi doubt. So that's it about self test. Na ziko tu mwenye nataka anaweza nitafuta by the way. Naweza plug. Oh, but mwenyewe zinapatikana free. Ni free, ni free. Mwenye nataka lakini mwenye nataka anaweza plug. Unajua kuna a lot of things that tunaweza ongelelea before hata story ya testing. Exactly. Yeah. Nakumbuka kitambo ilikuwa gani hivyo. Hiyo story ya counseling haikuwa before. ilikuwa unaenda
kudua test before kutest unakupatia counseling and then unafanywa test and then before upate results pia unapewa counseling nyingine. Actually the counseling is supposed to be hivyo tu mara tatu kuna pre-test while the test is running and then after, and after the test depending on the outcome so that by the time majibu inatoka you have an idea of what is happening. Usianze kuwa na majibu alafu hata ujui majibu inamaanisha nini because the pre-test counseling inakueleza even how the test itakaa on hiyo kit kama ni negative kama ni positive. So most of the time utapata una testio alafu unaambiwa unaona nini? Is it positive ama negative? So ni wewe utajipatia majibu yako. Oh yeah. Shit. Yeah. Okay.